akahukumu moyo. Fata mirindo ya waliotangulia moyo, watakatifu wa Bwana moyo, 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 moyo wangu. Moyo wangu, moyo, usiniumbishe moyo. Moyo wangu, tulia kwa Bwana moyo. Moyo wangu, moyo, usiniumbishe moyo. Moyo wangu, tulia kwa Bwana moyo. Wapumbavu usema moyoni hakuna Mungu. Hakuna Mungu. Moyo wangu, moyo, usinipeleke huko moyo. Bwana moyo.
Bwana kwa sababu ya siku ya leo ambayo ametupatia. Amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema, na tuko katika hali ya msafara. Bwana kubariki sana kwa kutufuatilia kwenye All Time TV. Mimi mara hapa naitwa Sister Betty, nimeokoka. Kristo ni Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo tuwashukuru kwa sababu ni siku nyingine njema, tunaanza mwezi mpya. Bwana wabariki sana, ametuwezesha, ametufikisha, na kwa sababu ametukubalia tukaone mwezi mpya, natumai ya kwamba atatusaidia tukaweze kumaliza salama. Kwa hivyo kabla sijapata nafasi ya kuweza kuwanenea kile Bwana amenisaidia siku ya leo, wacha tukafungue na maombi, tukaamini Bwana tukiwa pamoja nawe, amini ya kwamba utabarikiwa siku ya leo, ikiwa ni siku yako ambayo Bwana ametukubalia tukaweze kuhubiri injili ya Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetuaminia kama watumishi wako. Ninakushukuru kwa wote Bwana ambao umekubalia kuona siku ya leo, ni kusema ya kwamba kuna mambo mema umetupangia Bwana. Ninasema ni asante, si jambo la kawaida. Tunajua kwamba kuna wengi wametamani kuona siku ya leo, hawajapata nafasi. Kuna wale ambao ni wagonjwa Bwana, kuna wale ambao wanapitia mambo magumu. Lakini si kusema kwamba umetuacha. Tusaidie, tukatene mapenzi yako, tusaidie Bwana katika huu msafara ambao umetuaminia kama watumishi wako. Kusiwe na yote Bwana ambaye atawachwa nyuma ama yote atashindwa na msafara wa imani, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Bwana unaenda kutumia sauti yangu siku ya leo. Kuna wale umepanga wakaweze kuhudhuria ibada hii kwa sababu ni ibada, na kuna zile nafsi umepanga kuwaongelesha jioni hii njema. Ninasema ni asante. Tunapoendelea kwenye All Time TV, ninakushukuru Bwana kwa sababu utatusaidia kufikia watu wengi, na watumishi wa Bwana utazidi kuwabariki, Apostle Daniel na Reverend Leah, kwa utukufu wako, neema wako. Asante, ibada hii ni yako, nguvu zako ziko hapa, uwepo wako uko mahali hapa Bwana, na hii ni ibada ambayo tumekubaliana pamoja na mbingu Bwana, kwa utukufu na wema wako. Wewe ukaonekane, sisi tukazidi kunyenyekea kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, nikiamini Bwana. Amen. Kwa hivyo mubarikiwe sana na Bwana. Jioni njema kwenye Bites of Wisdom, huwa tunakutana siku ya leo ikiwa ni siku ya Thursday, tukimshukuru Bwana, tukimtukuza, tukikubali akapate kututumia, kwa sababu kuna wale roho wa Bwana anataka tukaweze kufikia. Kwa hivyo mahali uko, barikiwa na Bwana, inuliwa na Bwana, na Bwana akakuzidishie neema, kwa sababu tunahitaji neema zaidi kwa sababu ya yale ambayo yako mbele zetu. Lakini hakika ikiwa kwa upande wetu sasa, si ni kusema kwamba tuko pamoja naye, na kuna jambo linastahili tushinde, kwa sababu si kwa nguvu zako, si kwa nguvu zangu, lakini ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yangu na anafanya kazi ndani yako. Na tutazidi kufunuliwa mengi na Bwana tunapoendelea. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tumebarikiwa, tumekuwa tukibarikiwa kwa sababu mara hapa tunahubiri injili ya kweli tukiwa tunaongozwa na mtumishi wa Bwana ambaye ni Apostle Daniel Gitahi. Bwana kazidi kuminua pamoja na Reverend Leah Gitahi, wamekuwa wa baraka zaidi si kwetu tu lakini kwenye mataifa. Mahali mko, mubarikiwe, muinuliwe na Bwana akawashindanie na akapeleke viwango vingine. Mimi mala hapa au kitufuatilia kwenye All Time TV, tuko mala hapo, na pia kwenye Facebook page yangu ambaye ni Revival Sister Betty, utapata mala hapo tunayubiri injili ya Kristo na yote ni mema. Na pia kwenye YouTube Revival Sister Betty, ninashukuru Bwana kwa sababu atatusaidia. Kwa hivyo hamutufuati, lakini tunafuata nyayo za Kristo. Hapo ndo mali tuko. Sisi tuko hapa tu kutumika na Bwana ili Yesu akazidi kuinuliwa, nasi tukazidi kunyenyekea kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nimefurahia sana kukuona siku ya leo mtazamaji wetu. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kile ambacho ametuandalia. Kwa hivyo tumekuwa tukinena kuhusu msafara wa wana Israeli. Na nashukuru Bwana kwa sababu hiyo msafara unatusaidia kujua jinsi ambavyo walipelekana na Mungu, kwa sababu hatima ni kitu ambayo sisi wote lazima tupate kufuatilia, kwa sababu sifikiri kama kuna mtu yote ambaye hana mahali Mungu anataka afike. Na tulipoanza tulisema kwamba kuna makusudi ya Bwana kwa maisha yako, kuna ile ambayo shetani anapigana nayo siweze kufika, na pia dunia iko mahali pale. Lakini jambo la maana ni kutambua ya kwamba tumeitwa, na kando na kuitwa kuna mahali ambapo tunaenda kwa utukufu wa Bwana na ema Bwana. Kuna mahali Bwana amekusudia ukaweze kufika. Bora tu ujue kwamba kuna mahali unafaa ufike,
ukazidi kuomba, tukazidi kujifundisha kupitia watumishi wengi ambao wameandika kwenye Biblia, ndio imani yetu ikazidi kuinuka. Kwa hivyo utakuwa salama, nitakuwa salama, tutaendelea na utapata kubarikiwa. Tutapata nafasi ya kuweza kuendelea tu na huo msafara, hapo tu ndo nasikia uzito huko. Na nashukuru Bwana kwa sababu tulikuwa tumesoma kitabu cha Kutoka 34 na tukaona kwamba Musa akarudi kwa Mungu, akapata nafasi ya kupatiwa sheria tena upya. Na baada ya kusoma zile sheria, Bwana akamwandikia, na tukaona kwamba ile nafasi Musa alikuwa nayo na Mungu ilikuwa ya kipekee. Lakini siku ya leo tuko katika neema mpya. Na kwa sababu ya neema mpya ni kusema kwamba Kristo alifanya kazi kubwa, na wewe umebarikiwa zaidi kwa sababu uko na nafasi ya kuweza kwenda mbele za Mungu bila kuambia mtu akuendee, kwa sababu sisi wote tuko chini ya neema ya Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Na neema inatukubalia kufanya mambo mengi zaidi, na wakati huu unatamanika zaidi kuliko wakati ambao ulikuwa ni wakati wa Musa. Kwa hivyo Musa katika kitabu cha Kutoka 34, kwa wale ambao hawakukuwa mahala hapa, ni vizuri tutembee pamoja. Tunajua kwamba alikuwa mahala pale akinena na Bwana, na kando na kunena na Bwana tunajua pia alipata nafasi ya kuweza kupata sheria tena upya. Na tukaona kwamba kwa sababu ya jinsi ambavyo alikuwa amejitoa na Bwana, na Bwana akamaminia mengi, tunaona kwamba alizidi akimbadilisha, na watu wakajua kwamba Musa si mtu wa kawaida. Nasi pia tunaweza kosa kuwa watu wa kawaida, kwa sababu tunapojitoa kwa Mungu, tunaposimamia Kristo, Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi ndani yetu, ambaye ni Roho wa kweli, anatusaidia kujua yale mambo Bwana anataka tujue. Anatufunulia mambo ya ukweli. Kando na ufunuo, anatusaidia katika kuomba. Anatupa ujasiri wa kuweza kuhubiri injili na mambo mengine mengi. Lakini jioni hii njema ya leo, tunataka tuangalie nini ambayo ilitendeka. Kitabu cha Kutoka 35, hapo ndo mbali tuko siku ya leo. Tutapata kuongea mambo mawili matatu, na natumai ya kwamba wewe ambaye unanitazama nyumbani kwako, hakika haujaribu muda wako, lakini wewe Mungu amekusudia ukaweze kufika mahali hapa siku ya leo, kwa sababu kuna kitu anataka uweze kupokea. Kwa sababu Bwana anapoandaa meza ni kusema kwamba kuna walaji. Kwa hivyo andaa moyo wako kubarikiwa na Bwana, kwa sababu neno la Bwana liko na baraka na liko na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mahali hapa tutapata nafasi ya kuangalia vitu vitatu ambavyo vilitenda kama mahali hapo. Tunaona kitu ya kwanza ambapo tutaweza kuangalia ni ya kwamba walipata nafasi ya kuweza kupewa sheria zingine upya. Na Bwana akataka kuwapatia sheria kwa sababu ya siku ambayo inakuwa ni siku ya Sabato, siku ambayo wanakutana na Mungu, siku ambayo ni yao ya kuabudu. Jambo la pili tutapata kuangalia ni ya kwamba mahali hapo kuna jinsi ambavyo walikuwa wameelekezwa ambavyo wangepata nafasi ya kutengeneza hema ya kuabudu. Hiyo ni jambo la pili tuangalia siku ya leo. Na jambo la tatu tuangalia vile vipawa ama watu walitumika katika njia ya vipawa, ndiposa hiyo hema ikaweze kutengenezeka. Kwa hivyo ni siku ya ajabu, ni siku ya ajabu. Na Bwana amekusudia ukaweze kututazama siku ya leo. Kwa hivyo tukisoma, wote tusome kitabu cha Kutoka. Ini lugha ya Kiswahili, lakini kwa Kiingereza tunasema ni kitabu cha Exodus 35. Wacha tuangalie mahali hapo. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya kwamba muyafanye. Pili nasema ya kwamba fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni Sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yoyote afanyaye kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Tatu nasema kwamba hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato, maandalizi ya hema ya kukutania. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya hilo neno. Basi wacha tuanze, kwa sababu tumesema kuna mambo matatu yanatendeka katika kitabu cha Kutoka 35. Kitu cha kwanza nafaa ujue ambacho kilikuwa kinatendeka ni kwamba walikuwa wanapatiwa sheria kuhusu siku ya Sabato. Unajua nasi pia ni vyema tupate nafasi ya kupumzika. Nafasi ya kupumzika na kukuja kukutana na Bwana inakuwa ni siku ambayo ni ya Sunday, wengine wanakutana Saturday. Lakini sasa jambo la kushangaza ni ya kwamba wao walikuwa wameshughulikia mambo ya sheria sana, na sheria ambazo walikuwa wanapewa zilikuwa ni sheria mzito. Hata sijui walikuwa nakumbuka aje, kwa sababu tukisoma mara mingi tunaona wanapewa sheria mingi zaidi.
Unajua kushika sheria kwa akili si mchezo. Hata mawakili ambao tunaona kwa kazini pale kotini ni watu ambao wamesoma zaidi, ni wasomi. Lakini si wasomi tu. Tunaona kwamba ndio wewe uweze kuhitimu ukuwe mwanasheria si mchezo. Ni kusema ukiangalia maisha yao ya kusoma, acha tusome ya kusoma. Sitaangalia kirohoni, acha tusome ya kusoma. Maisha ya kusoma si mchezo. Wanasoma mambo mengi na inachukua muda kuweza kuzishika. Tutajua je wao ni wanasheria wema. Tunajua wao ni wanasheria wema wakati ambapo wanahitimu na wanapata nafasi ya kuchaguliwa kukuwa mawakili. Na mawakili wako na kazi kubwa sana. Kwa sababu unakuta wakati ambapo wanaingia pale kotini na wako na mtu wao pale ambao wako na kesi kotini, inabidi wakaweze kujikumbusha mambo yote ambayo wamesoma kwenye sheria. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio kwa maana unakuta si watu wengi wako hayo maeneo. Ni kazi ngumu kuweka hayo mambo yote kwenye akili, si mchezo. Kwa hivyo Wanaisraeli walikuwa na kibarua kigumu, kwa sababu tunaona kwamba kila wakati wanakutana na Mungu ni sheria, sheria, sheria. Wanaambiwa lazima washike sheria, kwa sababu kushika sheria ilikuwa ni kusema kwamba utapata nafasi ya kutembea vizuri na Mungu. Sasa mawakili wetu ambao tuko nao mahali hapa kwenye nchi, tunaona wanao wanabeba vitabu vingi. Ni kusema kwamba hivyo vitabu zinawaelekeza jinsi ambavyo wanafaa wafanye kazi yao, na kujikumbusha wakati ambao wako na kesi jinsi ambavyo wataweza kupigania wale ambao wamejikuta labda hawako upande ambao unaofaa. Wakati mwingine wanashinda, wakati mwingine wanakosa kushinda. Sasa inategemea na uzito wao wa kuweza kujua sheria, na uzito wao wa kuweza kuongea, na uzito wao wa kuweza kukua na ujasiri. Nashukuru Bwana kwa sababu neema yake inafanya zaidi katika maisha yetu. Siku ya leo tuko na Roho Mtakatifu. Sheria, wakati wa sheria uko rais. Sasa ukisoma hapa, kwa sababu tuko karibu kwenda kwenye break, inasemekana ya kwamba ati wale ambao hawako wanapata nafasi ya kuweza kuenda ama wale ambao wanaenda siku yao ya kuweza kuabudu, ilikuwa inasemekana ya kwamba wanapata nafasi ya kuuawa. Ile si jambo rahisi. Kitabu cha Kutoka 35:5-3 tumesoma hiyo. Wacha tusome mbili, nasema fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu. Ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hiyo ni jambo gumu na mzito. Unajua sisi siku ya leo, kwa sababu ni siku ya neema, kwa sababu unapenda Mungu, unakuja kanisani, unakuja kutafuta Mungu, hatujatosheka na nguvu. Tunamtafuta, tunazidi kumtafuta kwa sababu tunatamani kusikia sauti yake, tunatamani kuweza kushughulikiwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo huwa yanatendeka wakati ambapo tunakuja mbele za Mungu. Lakini zile siku za Musa, ati baada ya kufanya siku kazi siku sita ukose kuonekana, unauawa. Mambo magumu na mazito. Jamani, wakati huu ambao ni wa neema ni wakati mzuri zaidi. Kwa hivyo nataka uendelee kuandaa moyo wako, kwa sababu kuna mambo matatu yalitendeka. Na jambo la kwanza ambalo litendeka katika kitabu cha Kutoka 35, tunaona kwamba wanaambiwa sheria kuhusu siku ya sabato. Kwetu tunasema ni siku ambayo huwa tunakutana pamoja, na ninasema kwamba mahali wawili watatu wamekusanyika, Mungu ako hapo. Mungu ako hapa. Mimi najua unatutazama. Najua kwamba utapata nafasi ya kubarikiwa. Kwa hivyo tulia mahali uko. Usiende mahali popote. Wacha tuone vile Mungu alikuwa anaambia, na tukiangalia na jinsi ambavyo sisi tunaishi wakati kama huu, wewe unafaa ujue kwamba umebarikiwa, kwa sababu Kristo alifanya mambo mengi katika maisha yetu, na tunamfuata Kristo ama tunafuata nyayo zake, kwa sababu yeye ndiye alifunuliwa kwa ajili yetu. Kwa hivyo usiondoke, wacha tukoone vile Wanaisraeli walikuwa wanafanya, na najua kwamba tutabarikiwa. Tutasikia nyimbo moja, tutarudi mahali hapa, tutasoma wale wanatufuata, na utabarikiwa. Kucha ndugu yangu, ya tupasa tujiunge pamoja ili tuweze kufanya kazi ya Bwana.
kwa kazi mnayoifanya na baraza lako, Mungu atawalipa. Karibuni tena sana. Asanteni kwa sababu bado mko pamoja nasi kwenye Bites of Wisdom. Wakati ambapo mnafuatilia mambo ambayo yanaendelea ambayo ni ya kiungu, ni kusema kwamba unapata kubarikiwa na Bwana, na ni kusema ya kwamba unapokea sehemu ambayo iliyo yako. Wewe ndio Bwana amechagua kukua siku ya leo. Kwa hivyo wacha nipate nafasi ya kusalimia watu wawili watatu mara hapa, ndio at least tujue kwamba tuko pamoja. Ni vyema tujue wale watu ambao wanatufuatilia, na pia kuna nafasi ya kuongelesha watu wengine kuhusu All Time TV, kwa sababu tunataka kufikia watu wengi zaidi tukapate kuleta ufufuo kwa hili taifa na pia kwa jamii yako, kwa sababu neno moja linaweza kubadilisha maisha yao, alafu utukufu utamrudia Bwana. Siku ya leo kwenye All Time TV tuko na Jacqueline Nafula, tuko na Mili Mushoki, na tuko na Lea Lesh mala hapo, na wanabarikiwa zaidi. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kazi ambayo wanafanya. Kwenye Facebook page yangu, Revival Sister Betty, tunashukuru Bwana kwa sababu pia kuna watu wako mala hapo. Tuko na Feni Otino amesema ambaye anatufuatilia, Bwana ambariki sana. Na kuna wengine wengi wako hapa tunaona kwenye mitandao wanafuatilia, Bwana awabariki sana. Ninashukuru Bwana kwa sababu ako mala hapa na anatenda mapenzi yake, na ni yeye ameandaa moyo wako kakwe mala hapa. Kwa hivyo mahali uliko unaweza pata nafasi ya kuweza kushare na watu wengine, na utapata nafasi ya kubarikiwa, kwa sababu tunataka tufikie wengine ambao pengine labda hawajapata nafasi ya kusikia injili hii, na wewe ndio utatumiwa kama wa baraka kwa maisha yao. Kwa hivyo karibuni sana, nimefurahia jinsi ambavyo Bwana anatenda. Kwa hivyo tulisema kuna mambo matatu yanafanyika katika kitabu cha Kutoka 35. Ya kwanza, walikuwa naambiwa jinsi ambavyo wataabudu, na tunaona sheria ilikuwa mbaya zaidi hiyo nyakati, kwa sababu tunaona kwamba wakati ambapo waliambia yeyote ambaye baada siku sita, siku ya saba ni ya kupumzika. Kwa hivyo wale ambao hawako wanapumzika walikuwa wanatafutwa. Lakini siku ya leo tukiona mtu labda hajapata nafasi ya kuja kanisani, tunapigia simu tukitaka kujua na kumeenda aje, mbona huji kanisani? Kwa sababu tunataka watu wakaweze kufunguliwa wanapokuja kanisani. Unajua wepo ni kitu ya maana sana. Kuna mambo ambayo yanatendeka ukiwa kwenye madhabahuni. Na ndio kwa maana adui unakuta wakati mwingine anajaribu kutukamata tusikuje kanisani, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa bado hujapata madhabahu ama hujapata nafasi ya kuweza kupata kanisa ama madhabahu ambayo ni masafi ama matakatifu, ama hauna mtumishi wa Mungu ambaye anakuombea, mahala ambapo unatolea Bwana fungu la 10, wewe omba, Mungu atakufungulia njia, na baada ya kuomba atakuelekeza mahali ambapo panapofaa, na utapata nafasi ya kubarikiwa na Bwana na kuinuliwa na Bwana. Jambo la pili ambalo linatendeka katika kitabu cha Kutoka 35, natumai dada unabarikiwa, mama mwana youth unabarikiwa, ni jambo ambalo ni mzuri sana. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka, Exodus 35 kutoka 4, inasema kwamba kisha Musa akaenda na mkutano wote wa wana wa Israeli, akawaambia neno hili ndilo aliloamuru Bwana akasema,
Tano, katweni kati yenyu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliyo na moyo wa kupenda alete matoleo dhahabu na fedha na shaba. Sita nasema kwamba na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na singa na mbuzi. Saba inasema na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi ya pomboo na mbao za mishita. Nane inasema kwamba manukato na mafuta kwa hiyo taa na viungo vya manukato kwa hayo mafuta ya kutiwa kwa hao uvumba mzuri. Tisa inasema kwamba kwa hivyo na ivera kwa hicho kifuko cha kifuani. Kumi nasema kwamba na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameagiza. 11 ndo niwaeleze kenye kinaendelea. Inasema kwamba yani hiyo maskani na hema yake na kifuniko chake na kifungo vyake na mbao zake na maturuma yake na viguzo vyake na mambo mengine mala hapo. 12 nasema kwamba hilo sanduku na miti yake na hicho kiti cha rehema na lile pazia la sitara. Nini naendelea mara hapa ni vyema niwaelekeze. Kitabu cha Kutoka 35. Jambo la pili ambalo inatendeka mara hapa tunaona kwamba watu walikuwa wanajitolea ili wakaweza kumtengenezea Bwana hema iliyo takatifu. Ambalo Wayahudi walikuwa wanastahili kufanya ibada zao. Siku ya leo tuko na kanisa mara hapa Donholm. Lakini yule ambaye ameaminiwa, ambaye ni apostle wetu, Daniel Gitahi. Kuna jinsi ambavyo Mungu alimwelekeza, jinsi ambavyo ni maeneo gani atakuja kuhubiri injili. Ni wapi atakuja kuweka kanisa kwa sababu lazima alisikia sauti ya Bwana. Mahala ambapo Mungu alikuwa anamtaka. Wakati ambapo Mungu anakuita na uko kwenye mwito. Kuna wakati ambapo mtu huwa anapewa mzigo wa kuomba sana. Na si kuomba tu, kwa sababu unataka kupata mwelekeo. Ni wapi Mungu anakuitia? Siku kwa hapo. Lakini baada ya kuitwa tunaona kwamba kuna maeneo, isi maeneo ya kwanza amejenga kanisa, lakini hapa ndo malituko ni vyema tuonge kwa sababu tuko CFF Donholm. Na akaelekezwa na kasikia sauti jinsi ambavyo anafaa kutengeneza madhabahu kwa sababu naongea kuhusu madhabahu. Na mahala ambapo Wayahudi walikuwa wanafaa watengeneze hema mali pa kuabudu. Kwa hivyo yeye ndiye alisikia na akaongozwa na Roho wa Bwana jinsi ambavyo madhabahu itavyokaa, jinsi ambavyo kanisa itakavyokaa. Na baada ya kusikia sauti ya Mungu, ikabidi Mungu amletee watu wa kumsaidia ajue jinsi ambavyo anastahili kutengeneza madhabahu na jinsi ambavyo ya kutengeneza kanisa. Lakini hiyo kanisa hajaitengeneza peke yake. Mungu alimsaidia kwa sababu akana washirika mahala hapa ambao Mungu aliguza mioyo yao, wakaweza kuleta fedha zao, ndiposa kazi ya Bwana ikaweze kutengenezeka na kanisa ikaweze kusimamishwa. Kwa sababu kanisa isimamishwi na mtu mmoja, lazima kuna wale Mungu ataguza mioyo yao. Kwa hivyo nini najibu kusema? Kuna baraka ambazo huwa tunapata wakati ambapo tunasaidia kusimamisha kanisa la Bwana ama kazi ya Bwana. Kwa sababu kanisa hili bado linajengwa na tunaendelea kwa utukufu wa Kristo, lakini kuna wale Mungu amewasaidia kutumia fedha zao ama mali zao ndiposa tukaweza kutengeneza kanisa, kwa sababu kuna zile baraka ambazo huwa zinaachiliwa wakati ambapo washirika wamekubali kusimamisha kazi ya Yesu. Kazi ni ya Kristo. Musa ameitwa, lakini hawezi fanya kazi peke yake. Kuna wale watu ambao walikuwa wanatumika kumsaidia kuweza kutengeneza hema. Natumai ya kwamba unafuatilia. Tulikuwa tumefika 12, inasema kwamba hilo sanduku na miti yake na hicho kiti cha rehema na lile pazia la sitara. 13 nasema kwamba na hiyo meza na miti yake na vyombo vyake vyote na hivyo mikate ya onyesho. 14 nasema kwamba na hicho kinara cha taa kwa mwanga na vyombo vyake na taa zake na hayo mafuta kwa nuru. 15 nasema kwamba na hiyo madhabahu ya kufukiza uvumba na miti yake na hayo mafuta ya kupaka na huo uvumba mzuri na hicho kisitiri cha mlangoni mwa hiyo maskani. Nashukuru Bwana kwa sababu mambo ambayo yanaendelea ni mambo mazuri. Atapata nafasi ya kusoma yote kwa sababu tunajua kile ambacho kinaendelea mahala hapa. Kwa sababu Bwana alikuwa anaonekana. 22 nataka tushike hapo. Inasema kwamba nao wakaja waume kwa wote
wote waliokuwa na moyo wa kupenda. Wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuku na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana. Tunaona kwamba mala hapa watu ambao walikuwa wanajitolea walikuwa wanajitolea kwa moyo. Walikuwa wanajitolea kwa moyo kwa sababu kazi ya Bwana ilikuwa hapo. Tukimalizia na 29 inasema kwamba wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda. Wote waume kwa wake ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Tunashukuru Bwana. So tunapoleta ama tunapofanya kazi ya Mungu unaifanya kwa moyo wako. Si ya kwamba tunasukumwa, lakini tumeelewa kwa sababu unapenda Mungu. Unahakikisha kwamba ikikuja ni kwa kujenga kanisa, kujenga madhabahu, mahali Mungu anashuka. Majamani, si mchezo. Kuna baraka ambazo zinakuwa pale ambazo ni baraka za kipekee. Na ndio maana huwa tunasema ya kwamba ikija ni kwa kazi ya Mungu. Unajua wakati unapojitolea, unaweza kosa kuona kenye kinatendeka rohoni. Lakini kuna baraka ambazo huwa zinashuka. Tunaweza simama na tushuhudie sisi ambao tumesimama ama mmesimama na madhabahu mbali huko, madhabahu ambayo ni ya kweli. Unaona mambo Mungu ambayo anatenda katika maisha yako. Ni baraka ambazo ni za kipekee, kwa sababu hatufanyi kwa sababu ya watu, lakini kwa sababu unapenda Mungu. Ni vyema tusimamisha makanisa ambazo Bwana ametuaminia, watumishi ambao ni wa ukweli, wananena neno la kweli. Nguvu za Mungu lazima zishuke. Si kwa sababu kuna kitu wanafanya, lakini kwa sababu ya Yesu na kwa sababu ni Roho Mtakatifu anafanya kazi mahali hapo. Ndiposa lazima ukue macho mahali ambapo uko. Uko shwari ama kuna mambo mengine yanatendeka ambayo si ya Mungu? Mahali popote Mungu ako, unaweza kujua kirohoni. Bwana huwa anatufunulia. Miujiza iko mahali pale. Watu wanapona mahali pale. Mahubiri ya kweli yako mahali pale, kwa sababu ni kusema kwamba mtumishi wa Bwana ambaye ameniwa madhabahu, hapo ndo mali Mungu yuko. Kwa jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu ambalo linatendeka mahali pale, kwa sababu naona masaa yanatupa usogo, lakini kwa uwezo wa Bwana tutasaidika. Tunaona kwamba vipawa hazijaanza siku ya leo. Wacha tuangalie. Tukisoma kutoka 35, kutoka 30 nasema kwamba kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, amen, angalieni Bwana amewaita kwa jina lake Bezaleli mwana Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda. 31, naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina. 32 nasema kwamba na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba. 33 ikisema kwamba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti atumike katika kazi ya werevu kila aina. 34 nasema kwamba naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oliehabu mwana wa Hasimaki wa kabila ya Dani. Alafu 35 nasema kwamba amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri na mwenye kufuma nguo yao hao wafanyao kazi yote ya wenye kuvumbua kazi ya werevu. Wacheni niwaambie siku ya leo, watumishi wa Bwana, watoto wa Bwana. Bwana akitaka kufanya kazi, si lazima ambwe na mtu yote. Na unaweza kufikiria lazima uende shule. Lakini kuna wakati ambapo Bwana akitaka kufanya kazi, kwa sababu tuko mahali hapa alikuwa anatengeneza hekalu, mahali ambapo pa kuabudia. Tunasoma neno linasema, tunaona kwamba kuna watu ambao kufundishwa na mtu. Lakini Mungu alichokora akili zao kwa sababu alikuwa anataka watengeneze hema. Kana na kutokora akili zao, tunasoma kwamba na Bwana akawasaidia wakapata nafasi ya kuweza kujua jinsi ambavyo kazi ilivyokuwa inavyofanya. 35 nasema kwamba amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu. Si lazima uende shuleni.
Mungu anaweza kupatia ufunuo jinsi ambavyo ya kufanya kazi yake. Sasa ufunuo ambao tulikuwa tumepata mara hapa, wale ambao walikuwa wamepatiwa kazi mara hapa tukisoma ya kwamba tunashukuru Bwana kwa sababu walikuwa watumishi wa Mungu, walikuwa anakutumia kati kujenga Bezaliel ambao alikuwa watendudi mahala pale. Kisha Musa akamwambia wana wa Israeli, angalie Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana Huri wa kabila ya Yuda. Naye amemjaza roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi wa kazi ya ustadi wa kila aina. Kwa sababu Mungu anataka aonekane. Na kwa sababu kazi ambayo ilikuwa ni ya kutengeneza hekalu ingefanyika na mtu yote, anasema kwamba akatia mafuta yake juu yao na akawapatia akili. Jinsi ambavyo wangekata zile vitu, jinsi ambavyo wangevitengeneza. Ni kusema wewe uko na uwezo wa kupatiwa akili. Mungu anaweza kusaidia ukaweze kuwa mtu wa maana na ufanye kazi ambayo inayofaa kupitia mikono yako, kwa sababu kazi ya mikono yetu imebarikiwa. Ni kusema ya kwamba kuna neema fulani ambayo iko ya kawaida ambayo alikuwa ameachilia juu ya hawa watu. Na baada ya kuachilia neema juu yao ya kutengeneza hekalu ama kupata nafasi ya kutengeneza mahali pale pa kuabudu, na wale wakapata nafasi ya kufundisha wengine jinsi ambavyo ya kutengeneza mahali pale, Mungu anafanya mambo yake kwa njia ambayo si ya kawaida. Na ni kusema ya kwamba tuko na nafasi ya mikono yetu kubarikiwa na Bwana, akili zetu kuchokorwa na Bwana, ndiposa tukaweze kufanya kazi ya Mungu. Na wakati ambapo walikuwa natengeneza, kuna mtu angesema na hii kazi ilifanywa aje? Wakati Mungu wako hapo, siku ya leo tuko na Roho Mtakatifu. Na katika Roho Mtakatifu tunapata, wakati ambapo tunaombea ama tunaomba sana, kuna vile vipawa ambavyo vinakujanga mikononi mwetu. Baada ya kutafuta Mungu, na Mungu anajua unaweza kuaminika na jambo, anawachilia vipawa, kwa sababu vipawa zinadhihirisha kwamba tuko na nguvu. Kuna nguvu ambazo zinafanya kazi ndani yetu ambazo si za kawaida. Ukisoma kitabu cha Wakorintho, kuna vipawa ambavyo huwa vinawachiliwa kwa waaminio kazi ya msalaba, si kwa sababu yetu, lakini kudhihirisha kwamba na Yesu bado anafanya kazi duniani, kanisani, anaponya wagonjwa, anafungua waliofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Natumai kwamba umepata kubarikiwa. Msafara wa Israeli, ama tukisema kwamba tukisoma jinsi ambavyo walikuwa wanatembea na Mungu, kuna mambo tunajifundisha mengi, lakini tunaona kwamba tukijaribu kuangalia jinsi ambavyo walikuwa wanaenenda na nyakati za neema, nyakati ya neema inakuwa iko na nguvu zaidi, kwa sababu zile sheria hazikuwa mchezo na ilibidi wavifuate. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu wewe ambaye umekuwa nasi. Tumeona ya kwamba wamepatiwa sheria ambazo zilikuwa za sabato, ama sheria ambazo zilikuwa zinaelekeza siku ambayo walikuwa nakutana na Mungu. Tumeona pia kuna mambo ambayo yalitendeka wakati ambapo wamepata nafasi ya kumwabudu Mungu. Kuna jinsi ambavyo walikuwa nafaa watengeneze mahali pale, na Mungu akatia nguvu zake juu ya watu ambao walikuwa wamechaguliwa ili wakaweze kutengeneza hema ama mahali patakatifu, mahali ambapo Wayahudi walikuwa nafaa wastahili wafanye maabudu. Bwana ni mwema, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya kazi yake, na kwa sababu tumepata nafasi ya kuweza kusoma kitabu cha Kutoka ambayo ni ya 35. Kuna mahali tunaenda, na ni kusema ya kwamba kuna nguvu ambazo pia ziko kanisani. Kuna mambo ambayo yanatendeka kanisani ambayo pengine hawezi kutendeka pale nje, kwa sababu Mungu amekusudia kukutana na watu wake wakati ambapo tunakutana pamoja, na wakati ambapo tunajua kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatuongoza. Naamini kwamba umebarikiwa, na tutaendelea tu na msafara wa Israeli mpaka wakati ambapo tutafika mahali ambapo tunasikia labda Mungu amebadilisha, lakini tunajifundisha mengi. Neema ya Bwana ni neema ambayo asiyo ya kawaida, na ni neema ambayo tunapelekana nayo kwa sababu tunaona kwamba inatusaidia nyakati hizi ambazo kuna ugumu, nyakati hizi ambazo adui ameinuka, adui wa msalaba, nyakati hizi ambazo tumejikuta kwenye dunia, lakini lazima utafika mahali Mungu amekusudia ukaweze kufika, kwa sababu kila mtu ako na mwito, kila tumechaguliwa. Inaweza kuwa si watu wamechaguliwa wameitwa, lakini nataka kuhakikishia kwamba kuna mahali unaenda, kuna mahali ninaenda, na tutapigana vita njema ya imani mpaka tufike miguuni mwa Kristo, kwa sababu hiyo ndio lengo langu, hiyo ndio lengo lako.
na ndiposa tunaomba sana, ndiposa imani yetu inainuka wakati ambapo unasikia unahubiriwa neno. Ni kusema kwamba imani yako inainuka na inapelekwa kiwango kingine. Nami hapa nashukuru kwa sababu ya unafuatilia yale ambayo Kristo anafanya, lakini kweli ni ya kwamba tuko pamoja kirohoni. Bwana anatusaidia kwenye All Time TV, na nashukuru ya kwamba uko tayari kuweza kupelekwa viwango sisi ambao tunatumika mahali hapa kwenye utukufu wa Kristo. Wacha tuamini Bwana na tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu unatenda na kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna mali pengine tunataka kuenda, tuko miguuni mwako. Tuko hapa kwa sababu tunajua ya kwamba Bwana umekuwa ukiandaa meza kwenye All Time TV. Asante kwa sababu ya nafsi zote ambazo zinatutazama kwenye Facebook, kwenye YouTube. Kuna watu wanatufuatilia kwa sababu wako na njaa, wako na kiu ya neno lako Bwana. Wako hapo kwa sababu wametambua ya kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea na wataki kuachwa nyuma wakati huu wa ufifio Bwana. Ukazidi kuinuliwa Bwana. Natangaza kwamba wote ambao ni wagonjwa na tutazama siku ile wamefika mwisho. Nguvu zako zikawashukie wakati huu kwa jina la Yesu Kristo. Kazi ambayo ulifanya kwenye msalaba Bwana imetusaidia, imefungua wengi. Wengi wameponywa. Wengi wameona nuru Bwana. Na tuko katika msafara. Usikubali Bwana kusiwe na yeyote ambaye atashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Sisi ni zaidi ya washindi. Tunapoendelea kujifundisha kuhusu wana Israeli Bwana, wacha macho yetu yakafunguke, masikio yetu yakafunguke, tukajua kwamba neema umeachilia juu yetu. Wale ambao wana kazi Bwana, natangaza kwamba umefungua njia zao. Wale ambao wana shida kwenye ndoa Bwana, ninakushukuru kwa sababu Bwana unaingililia kati. Wale ambao wana shida na watoto wao Bwana ambao wanalea, natangaza kwamba kwa jina la Yesu Kristo au watoto Bwana, ni wewe umewaita na umachagua Bwana. Machozi utapanguzia wamama wengi Bwana. Hata wazee wanatazama, wanarika na watoto Bwana. Ukazidi kutukuka, ukazidi kuonekana. Mimi nami nakushukuru kwa kunitumia kwa utukufu wako na wema wako. Tumebarikiwa, tumeinuliwa, tumejazwa. Maisha yetu haizi baki ya kawaida. Sisi kama watoto wako tunatembea na nguvu zako. Roho wako anafanya kazi ndani yetu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini Bwana. Amen. Kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu kuna vipindi vingine ambavyo tutakuwa tunaendelea nazo. Siku leo jioni tuko na Shekaina kwa utukufu wa Kristo, na tutakuwa tunaongozwa na ndugu yetu DJ Holiness. Hakikisha kwamba umefika mahali pale ndiposa ukapate kubarikiwa na Bwana. Nasi mahali hapa ni vyema nikapate nafasi ya kukumbusha kwamba tutakuwa na ibada kubwa zaidi siku ya Ijumaa kwa utukufu wa Kristo, na tutapata nafasi ya kuombewa na mtumishi wa Bwana kwa sababu tutakuwa na ibada ambayo mtumishi wa Bwana atakuwa anatuongoza katika hali ya kukuwa na anointing service ya familia. Na nikusema kwamba usiwache mtu wote wa kwenyu abaki nyumbani tafadhali, kwa sababu sasa ni vizuri hayo maombi yafanywe kwenye madhabahu. Napata nafasi hii ya kuandika kwenye family prayers Ijumaa hii, tunaombea familia. Nikusema kwamba uko na nafasi ya kuombea ndoa yako, watoto wako, kujiombea, kuombea madhabahu. Kuna zile madhabahu zinapigana na familia zetu, lakini Mungu atapata nafasi ya kutusaidia. Kutoka saa 4:30 sijui utakuwa wapi, lakini kama hauko hii maeneo, fuatilia kwenye All Time, fuatilia kwenye Facebook, fuatilia kwenye All Time TV. Mtumishi wa Bwana amejificha mahali, na najua siku ya Friday, siku ya Ijumaa, Bwana atamsaidia kukufungua wewe. Pia upata nafasi ya kujiombea, kwa sababu ni vizuri kuandaa moyo wako ndiposa nguvu za Bwana zikakushukie ukapate nafasi ya kubarikiwa. Kwa hivyo kwa mala pale, andika mahitaji yako kwenye karatasi vile huwa tunafanya, leta kwenye madhabahu, na naamini kwamba Bwana atapata nafasi ya kutenda kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nashukuru Bwana kwa sababu amekuwa pamoja nasi, ametenda, kwa sababu yeye ni mwema, kwa sababu yeye ni wa ajabu. Lakini usisahau siku hii ya Ijumaa tafadhali, ambayo ni kesho. Ijumaa ni kesho, ni kesho. Tafadhali wewe kuja ukiwa umefungua moyo wako, ikiwa umeinua imani na mambo yanakusumbua, naamini kwamba siku ya Friday Bwana atapata kukuguza kwa njia ambayo si ya kawaida. Usijali, hiyo shida haitakaa milele, hiyo magonjwa haitakaa milele, wewe kufungwa haitakaa milele. Bora wewe ukubali ya kwamba hapa ndo maliniko, na mimi ninahitaji nguvu za Bwana. Ninashukuru Bwana kwa sababu ukikuja hapa kwenye madhabahu ya CFF Donum utapata kufunguliwa, utapata kubarikiwa, na utapata kumwona Bwana katika maisha yako na
katika familia yako. Hapo sasa tumefika kwenye tamati ya Bites of Wisdom. Wacha nipate nafasi ya kukushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Unajua hii Ijumaa nyingine itakuwa na Holy Spirit kesho kwa utukufu wa Bwana. Na pia siku ya ninashukuru Bwana kwa sababu next week pia Friday tutakuwa na ibada pale Kiambu, kutakuwa na ibada ya wana youth, kutakuwa na one day conference mala pale, na tutapata nafasi ya kutoa 500 kila moja, na pia itakuwa ni ibada na mtapata nafasi pia ya kubarikiwa mala pale CFF Kiambu kwa wanarika wote. One day conference, tukutane mala pale wiki ambayo inakuja siku ya Friday. Mubarikiwe sana, na washukuru sana kwa kutufuatilia, kwa kutupenda, kwa kupata nafasi ya kutusikia, kusikia vile Kristo anafanya. Musichoke kutafuta Bwana, musichoke kusikia injili. Kuna siku ambayo inayokuja utapata hiyo furaha. Kuna siku ambayo inayokuja utaona Bwana katika maisha yako. Na shukuru, mukazidi kufuatilia venye Bwana anafanya. Tutaonana wiki ambayo inayokuja kwenye Bites of Wisdom siku ya Thursday. Mimi nikiwa hapa Sisabeti, nimeokoka na nashukuru Bwana kwa sababu tuko kwenye msafara. Mubarikiwe sana na tunashukuru sana.